Huku taifa likisubiri ripoti ya BBI kuwekwa wazi kwa umma hapo kesho, viongozi wa kisiasa na wa makanisa katika ukanda wa magharibi wametoa hisia mseto kuhusu mchakato wa BBI. Gavana wa Kakamega, ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Wycliffe Oparanya, amewarai wakazi wa Kakamega kuunga mkono ripoti ya BBI ili kuimarisha handshake na matunda yake nchini. Na walikuja pamoja kwa sababu fulani. Na hizo sababu ambayo walikuja pamoja zimeandikwa katika kwa ile document ambayo inaitwa BBI. Mimi ningemuomba, kwa sababu tumeanza mapema kuunga au wajamaa kwa hiyo initiative yao ya kuleta wa Kenya pamoja, BBI ikija, mimi ningemuomba watu wangu wa Kakamega tuitikie kura tuseme yes. Wakizungumza katika hafla tofauti, seneta wa Bungoma Moses Wetangula, aliyekuwa seneta wa Kakamega Dr. Boni Khalwale na mbunge wa county Elsie Muhanda walitangaza msimamo wao. Wakenya wasiwe na rush. Unaona tu mtu anasema hiyo nimekataa na hajaiona. Hayo na support na hajui nini iko ndani. Iletwe tusome tuelewe. Ile story mlikuwa mkisikia zamani tu, huyu amesoma amesema ni mbaya tuwache. Kila mtu awe informed properly. Raila ambia Uhuru kwamba Kibaki was president for 12 years. He retired. He's alive. He's happy. Hii mchezo mnataka kutuambia eti mpatilishe katiba kupitia BBI ndio Uhuru akuje tena kama prime minister na wewe Raila uwe kama kama president. Hiyo ni ndoto bwana. Uhuru retire, go home. All the Kenyans want to have an opportunity to live the Republic of Kenya. Na kama hiyo BBI tutapata ya kwamba wamesema mimi mama kaunti nitoke, mtakubali kweli? Hapana. Wamama nitoke? Hapana. Ndio sisi tunasema BBI iongeze viti ya kina mama. Na pia kwa hiyo BBI mtu kama mama kaunti aongeze pesa. Wetangula aidha alidai eneo la magharibi limekuwa jangwa baada ya kutengwa na serikali kuu kimaendeleo. Unaona tu mtu anasimama sema huyu hawezi. Unataka nilale kwako ndio ujue ninaweza. Hii tabia ya kutukanana kila siku lazima tutoe. Wameleta mambo katika Senate. Ati wanapanua mambo ya madeni. Wanataka kujenga vitu mbalimbali, madams, mabarabara. Katika mkoa wa zamani wa magharibi, kaunti ya Vihiga, kaunti ya Kakamega, Bungoma, Busia, paka Trans Nzoia, hakuna mradi hata mmoja. Naye askofu mkuu wa kanisa la African Divine John Chabuga na Moses Kisanya wa dhehebu la African Holy Spirit katika kaunti ya Vihiga wamewakashifu wanasiasa wanaojaribu kuingiza siasa na ukabila kwa masuala ya BBI, huku wakisema itakuwa vyema iwapo ripoti hiyo itachangia kuleta uyano na utengamano baina ya Wakenya. Lakini hata kabla kitabu hicho kifunguliwe, ripoti hiyo ifunguliwe, tayari jambo hilo linafanyiwa siasa mingi na Wakenya, hasa wanasiasa. Na hiyo ni njia moja ya kupoteza mafundisho ama msimamo ule ambao unaweza saidia nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ni nchi imejengwa ama imepewa makabila mengi na Mungu. Na kuwa rais wa nchi ya Kenya ni lazima ujue haja ama uwezo ama mahali hizi kabila zote 40 Kenya ziko. Nikiripotia Shahidi TV, naitwa Karen Lumbasi.